Ile yenye unajua na sasa zingine hata ile ambayo hujajua. Sisi tulimsukuma mimi na Mdavadi na Wetangula mkapikia Raila kura. Kweli urongo? Mwakupira Raila kura shimwa kupata. Sasa kitu imetokea Nairobi kitu kidogo. MP wa Kibra. Tumeenda huko. Mdavadi hapo na candidate wake, Wetangula wake, Kalware wake. Wakati Mdavadi anafika, Raila ametuma vijana yake, wamepiga yeye mawe. Wetangula anaenda na kutichi wenu, akapigwa mawe. Wakati mimi nimefika hapo, bana urumumbulisi. Wakati mimi nimefika hapo, na timu yangu ya Mheshimiwa Didmus Barasa, MP wa Kimilili, Washiali MP wa Mnyasi East, na Maruli Njendi MP wa Malava. Wakaanza na Didmus Barasa, wakapiga Didmus, wakapomoa hata mawani na kofia, wakaenda nayo Didmus akatoroka kaenda. Wakaenda kwa Maruli Njendi, wakapiga, akasrai, wakapeleka paka Nairobi Hospital. Walipokaribia Washiali, Washiali akawa mwepesi, akatoroka mbio, hawakumpata. Mrembo Moshi. Lakini yote ilikuwa ikifanyika mimi nikisikia kupitia kwa mtandao kwamba ni wao wanakuja. Wakati walikaribia kwangu, nataka nyinyi watu wa Ikolomani msikie. Baliyo Muhure, nobody is going to force Luyas to vote for him. Kama unataka kura ya Mluya ama kabila yote, fanya urafiki. Mambo ya lazima atitupigwe mawe ndio tuwapigie kura, hiyo bodi wanawale mnasema, taro. Hati wanakuja, msaada wa mwiti hiti kuwa nene na huu, nene liyonomi, yewe, msaada wili halo, yani, mwana umutuni, yuhenye kaduwa, nene hapa wana ndi. Ndiyo wakatoka huko, hati wanataka, wafuruke bulfaida atoroka. Nikaangalia vijana sijui 30 ama ngapi, nikasema kama ni kweli hao ni wanaume, wacha wakuja wakutane na mwanaume kutoka Ikolomani, the bullfighter. Ningependa kumwambia Waziri Matiang'i na mkubwa wa polisi na PS Kibisho wawache kucheza na mambo ya usalama. Ni kwa nini polisi wakati hawa watu walikuwa wanafanya hii uhalifu wote, wao hawakuchukua hatua mpaka nikabaki maskini peke yangu, nikalala Yombo ndio nikajiokoa, ndio nikawafurusha. I am not a policeman. Hiyo ni kazi ya polisi. Mukhala lagina balei, khalinari mukhali, raina kwa khora nipi polina, miaka 15, shukulalanga nuti ila inda atawe, kaduwaremba waranga, mukhana ariyo umanyo ulaka, ukaba kuhundi, umanyo pakosaka huwile, ino mpaka bere, umukhala.